Mambo vipi? Kuna hawa wanawake ambao huwa kwa bahati mzuri ama ni bahati mbaya ukutane na wao, haja yake ni kutombwa tu. Hana haja na commitment. So my brother, ukiwa umekutana na mwanamke wa aina hii, mwenye hizi dalili, usijiweke kwa akili kuwa umepata wife material. Wife material hawako karibu na hizi dalili ambazo ninataka kukuambia, na nitakusii tafadhali uweze kusikiza hii video hadi mwisho, ndio usijipate katika hali ya mshike mshike ama misunderstandings. Because kama we mwanaume pia unaweza kuwa uko na mwanamke na mwanamke akose kuona signs za wewe ni kumdinya tu, unataka kumdinya, inaleta mtafaruku. Huyo mwanamke anaweza akajiwachilia tu akiona kuwa wewe unataka utamuoa, hata atapata mimba yako, na kumbe wewe ulikuwa tu kwa starehe zako, wewe ulikuwa tu kwa kujivinjari. Hii ni ya wanawake ambao usipokuwa makini utakuwa na heartbreak ile mbaya sana. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinya hiyo notification, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Sign number one: mwanamke ambaye hataki commitment na wewe, mwanamke ambaye anataka tu umdinye peke yake. She has no physical location ama physical address. Ni yule mwanamke ambaye anataka tu mkutane maybe kwa hoteli ama akuje kwako, kwa sababu kwako ndiye ataona itakuwa rahisi. Wewe hautafika mahali penye utamwambia uende ujue mahali anakaa. Ukimuuliza ujue mahali anakaa, anaanza excuses. That's a woman who only wants kuni peke yake. Raha yake ni umudinye tu na kuondoke, ama ikiwa mtaendelea hautawahi jua mahali ambapo anakaa. Sign number two: no serious communication. Hakuna mawasiliano ambayo yako serious. Kwa mfano, usipoanzisha mwanaume, if you do not start the communication, basi yeye atabaki amenyamaza, kwa sababu wewe haupo kwa akili, hauko akilini mwake. You are not her first priority. Mwanamke ambaye ako serious na wewe, yeye ndiye atakuwa na kusumbua kwa communication. Lakini yule ambaye hana shughuli na wewe, hata mnaweza kaa wiki mzima na haja kujulia hali. Na wao ndio huwa wanakuwa wa kwanza ati he does not communicate, and yet she has credit. Si ati hana, ako kwa internet. Why is she not communicating to you? Because she's not serious with the relationship. She's not committed to the relationship. Unless you start, the communication is dead. Sign number three: ametoka kwa relationship ambayo amekuwa ndani for the past 5 good years, lakini alitoka tu with no good reason. Ametoka tu huyo, hakukuwa serious na hiyo marriage, yeye alikuwa pale tu kwa starehe zake. Sasa ameshachoka, ametoka. Sign number four: dem anapenda single life. Hata ukimwambia umuoe, zi hataki, hataki stori na kuolewa, anapenda maisha ya singleness. Ukimwona ile starehe anapiga, maisha yake ni ya single life. Huyo ana haja na commitment na wewe. Ukijaribu kuleta stori na commitment, hapo ndio mahali mnaanza kukosana.
ukijaribu kumwambia kwa nini akomunicate, kwa nini hataki mkae naye, kwa nini hataki move around naye, mtakosana. Number 5 ni mwanamke ambaye ana sample kuni tofauti. Leo anadinywa na huyu, kesho anadinywa na ule mwingine, kesho kutwa anadinywa na ule mwingine. If you are lucky enough, utaweza kujua. Kuna wengine wanajua kuficha, kuna wengine wanajua kucheza chini ya maji. But ukiwa wewe ni follower wangu, ikiwa wewe ni subscriber wangu, I'm very sure utajua mwanamke ambaye ametoka kutombwa anakaa vipi, mwanamke ambaye ametombwa ako vipi. Kuna ile video ambayo nimetengeneza, kuna hii video ambayo niliweka hapo kwa channel, lakini ukiwatch hii video hadi tamati, itakuonesha mwanamke ambaye ametoka kutombwa. Utaifinya, utaweza kuiwatch, utaweza kujua yule mwanamke ambaye ametoka kutombwa dalili zake ni zipi. Make sure umefinya hiyo video ambayo itakuonesha at the end of this video. Sign number 6, kuna ule mwenye atakuambia, kuna wale wenye watakuwa tu honest, anakuambia mimi sitaki commitment, mimi hii relationship yetu nataka tu kudinyana peke yake. And I love such kind of people, people who are honest from the word go. Si ati anataka kuwestia time, wewe unaeka matumaini yako pale katika hiyo relationship, unaeka matumaini yako hapo ukifikiria kuwa muko pamoja, kumbe yeye ako na mawazo yake tofauti. Somebody who is honest from the word go na ako open kwa hiyo relationship, ni nini ambacho mnachokifanya, that is the best partner you'll ever have. Lakini kukuwa na yule ambaye anakudanganya tu, ni kukuchezea na kuchezea, na most probably ameona maybe uko na uwezo wa kifedha, huyo ni kukukula tu na kudinywa, kukula kudinywa. So anafaidika mara mbili, anafaidika na kutombwa na anafaidika na fedha zako. It's good yule mwenye anakuambia openly, nataka tutudinyane, no commitment. Hapo unajua hata kama uko na yeye, but you are still looking for somebody who is serious in a relationship, somebody who is committed, and somebody who wants to be in a commitment with the relationship. Huyo ni mzuri ambaye amekuambia, ndio ukiwa ulikuwa na nia ya kukua na yeye na commitment, unajipanga mapema. Sign number 7. Wamekuwa kwa bad experience with their previous relationship. Amekuwa katika marriage ama mahusiano ambayo imemfanya amekuwa anaogopa kukua in a commitment, kukua in a serious relationship. So ile kitu ambayo anafanya ni kujitoa tu nyege, ni kutoa tu nyege na kusonga mbele, kutoa nyege na kusonga mbele. Ukimwambia story na commitment, ukimwambia story na marriage, unamuona anabadilika, unamuona hata ameenda mute, hata anaweza akakublock because ako na bad experience, ako na experience ambayo akikaa hivi anafikiria, anaona siwezani na hii. Kindly make sure umesubscribe na umefinya hiyo notification bell. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Finya hiyo video ambayo nilikuwa nimekuambia, alafu utaweza kujua yule mwanamke ambaye ametoka kutombwa sahi dalili zake ni zipi. See you in my next video.